previously. Amekwambia mtoto ni wanani, alipata mtoto lini, kwa nini huyo mtoto anakaa kwao hivyo, mbona hakukwambia hizo vitu zote hebu? Mama, afadhali tufanye hivi. Sio vizuri tukiongelea hizi vitu steraki wa hapa ndani. Kuna vile tuna expect. Mna expect nini? Ameniambia kuna bore yako. Kuna bore? Yako. Nikwambia. Uko shua ni yako. Kinyajui, ebu fanye hivi. Kibia hapa, okay henya. Uwede siyo gari yako ni kama iko na ambulance. Ukieza hata weke ile wiu, igabe, okay. Nini umetadika huku? Nita abaya, unaona vile kumekua smart sasa kuna kaka makirethi madhi ya fio. Smart! Hivi ndio nyumba inafaa kukua. Kinyajui! Salimia mgeni ya rakaraka. Sasa kinyajui huyu anaitwa Hana. Hana. Uko shini geshagi hali ugo nitakuelezea washana. Ndio fellowship. Sasa daktari amesema najua daktari amesema huyu msichana apumzike. Si ndio? Edo upumzike Stera. Uigerere hika mgongo hapo urare hivi straight. Kinyajui unanikumbuka. Uchukue miguu juu kidogo ndio. Mimi Hana. Kwa tunaenda na wewe Kesha. Fellowship. Ni sawa Hana. Asante. Mtajua nanaga baadaye. Leo ule fanya hivi Hana. Ebu fuata huyo msichana. Odio murore. Uhakikishe amerara vizuri. Amerara vizuri. Unalikumbuka Kinyajui? Hana, ni uraji kwa sebu eda. Wapi? Uko kwa hiyo rumu. Hawo kwa hiyo nest. Hawo kakwe na kirea. Uhakikishe. Uhakikishe kila ako sawa. Sawa. Ebu songa na hapo na kuambia. Kinyajui, unaona kwa jastera li, daktari amesema nini? Daktari amesema vitu mingi sana, lakini mam, sayo unajua stera kabisa ataki hata watu wengi, kuona watu wengi, alafu unatuogezea mtu mwingine. Unajua yoku, si kuogezea mtu mwingine, aka kasiana kanaitwa Hana, katasaidia stera. Unaona vile stera hapa, anashikika. Uresi ya nikikupigia yo simu nilikuwa nimestuka na muna gani. Sasa kurara atakuwa narara wapi na urede kumejaa. Si tunaweza heka materesi hapo shini pahali mimi nararaga kasichana katakuwa kanarara hapo tu. Iyo haina shida, kile kitu ni muhimu hapa saa hii Kinyajui ni kusaidia Stera. Stera hawezi enda jikoni abiririe kwenda kuosha vyombo. Wajua ile siku ingine siku kwa beni nilimpata hapo kwa sink. Kidogo kwaja nikuwa nimeshaganyikiwa nikashindwa. Kasichana kanajifanya fanya ama ni ukweli kako na shida fulani. Karibu kaguwe sinkine. Eni? Iyo siku kuwabia, diyo nikutia ni kuwabia uli. We, akajakuwa vizuri wacha ni kuwabia. Na mimi ninajua, unajua mimi nimepitia hizi vitu. Na ninajua, na saigine unajua utu tusichana kwanza tuwa siku hizi. Hatuna gufu kama sisi. Sisi hata sazire wae bado ulikuwa tu miezi tisa. Nikuwa naenda kwa shaba, naenda kwa muto rowe, na beba maji, na beba kuni. Lakini hawa nita tumatube, ni kama tumayai. Lazima tupeberesuwe. Leo kwa sababu ya hiyo Kinyajui, lazima akue na mtu. Lazima tuangalie Stera vizuri. Ni muhimu nigetha katoto kakizalio, kazaliwe kakiwa healthy. Kwa hata ni bahati hata ulikuwa kwa nyumba hiyo siku. Yaani, hebu imagine kama singekuwa. Anataka mtu kalibu. Sasa huyu msichana atakuwa hapa, akamteidhia na ruga. Unajua sasa mimi hata mimi vile nimezeka, hata mimi unajua mahede pia inauma mgongo. Hata ufai kuona fanya hizo kazi. Ndio. Leo mimi kasi ni kulala hapa na kuona hizi vipidi. Alafu sasa kasichana kazi yake ni kudhabia nyumba, kuhura, kuhakikisha Stera na sisi tumekula vizuri, ndio kaweze kuruga hizo doma na guashe na githeri. Kwanza githeri ni mzuri sana, inajegaga mwili, inafanya mtoto anakirea akakula. Najaribu kutoa hii maji na iishi. Unatoa ukipeleka wapi? Si hapa ndani. Hebu toka. Usijaribu. Hebu toka hapa. Kwani wewe ni wa wapi? Kwa kina Kinyajui. Nini na ulikuja huku kufanya? Kusaidia Kinyajui kazi. Nani alikuita? Mama Kinyajui. Sasa wacha nikusaidie. Kinyash, yeye hataki usaidizi. Mwambie upatie fia urudi kwenu.
Niko serious? Alikuambia amekuja kufanya kazi ya aina gani ya nyumba? Kufua nguo, kuosha vyombo, kwenda kwa soko. Ebu, ngojea kidogo. Alafu kamesema kananijua miss. Sikakumbuki. Ah, wewe kenyajue na hii memory yako unakuaga sijui na mna gani. Okumbuki nyina wa waithirari pale chini. Ukiteremka togethi pale kwa kisiagi. Hali hawa ha karaja. Nyumba yao iko hapo kado ya mabati. Ile inashomaga mtu jua ikiwaka. Ukipitia hapo. Huo ni nani? Anaitwa Hana. Kenya juu washa nifanye hivi, reke thie gasera washa nikutengeneza gadhufu. Unajua gadhufu ni mzuri. Unauliza unani anafanya kwa hii nyumba. Weke demo washa. Nasema nataka supu. Supu ni mzuri na hiyo mahede yako, mgongo kila mahali. Nani unajua nimempata akichota maji ya choo ati sijui ni mingi. Maji ya choo? Ati ameona ni mingi kwa hiyo bowl anataka kutoa na kikombe. Lakini usijari unajua ametoka uchagu. Sasa sweet madhe ameturetea msichana wa kutusaidia kazi. Ni nani amesema tunanidu saidizi? Of course najua tunanidu saidizi lakini vitu ameni experience zina make sense sana. Kama nini? Saa hii ufai kuwa unafanya kazi mingi, saa hii ufai kuwa unajikomplikate ati sijui unachinda ukiinama, unachinda ukifanya nini. Na unajua pia saa hii madhe ni mzee, haezi kuna vitu zingine haezi kakusaidia kufanya. Okay, first of all, sijui mbona watu wananifikiria. Mimi siwezi fikiria, sinajua, najua situation yangu. And it's the same thing nilipitia ya kwanza. And I was okay, ni period 2, saa hii ni season 2, ina itapita ishe. But I don't need help. Me, first of all, hii nyumba, unaona nikaa kuna space ya watu? See, of course, najua kuna space, lakini tutatochea tu. Sweetie, wetu kubali tu usaidizi. Atakuwa na paga, atakuwa na saidia, atakuwa na ocha nyumba. Hizi ni nini? Hizi ndio. Jui ni ufala ingine nini? What are these? Hizi ni nini? Dakika kidogo nimetoka, amka, amka. Dakika kidogo nimetoka 24 hours tu mtu na nimeke decision ya nyumba yangu. Wait, sweetie, sinimekwambia tu, understand. Hizi ni vitu kidogo, watu na fazi mufu. Kinyajui, kuletea disi. Niko sawa. Na avocado. Niko sawa, Hana. Sawa. Na kutatika doma. Ewe nikuulizo, huu ni mtoto natushana aje? Aliletwa hapa afanye kazi? Amemaliza shule? Hana, huyu si mtoto sweetie. Kulingana na kitu yenye madhe ameniambia, haka ni kamutu kamemaliza shule na kasaika kubali sana. Primary ama secondary? Hata college. Uyu, uni mtoto, usidanganywe. Uyu si mtoto sweetie, nika mwili kamekatula, usidanganywe na mwili. Ana need training, juu kwa atachomeka uyu. Jari, atafuzwa tu na madhe, atinese siku hizi madhe pia najua kutumia gas, nini hizo vitu, so atamufuza tu. Cleaning. Kwani hata kashai leo hujapika? Unajua ukija leo nakuja, ningepika mpaka hapo. Sasa vile ukuniambia inabidi utapoja mpaka lunch. Eh, mkate mmegauka. Eh, je, hiyo mkate sasa tulikuwa malize yote. Unajua ni bajeti yangu wiki nzima. Ai wewe ni mtu umejipanga. Mimi unajua nawaambia leo usiku sijalala hata hivi kidogo hivi. Mbona? Si wapi? Mimi sikujua kumbe bori na kuaga na mambo mingi hivi. Anatida akinisumbua usiku. Mara sijua ati nimwendee lollipop na ni usiku. Ati niupe lollipop. Si unampea tu. Kwa duka, yani lazima niende ninunue lollipop ati nimletee. Wewe pia akili yako iko wapi? Mimi nakwambia hujaona bana. Wewe uje kuongea maneno. Mademo anagoma na different cravings. Mimi nakwambia kuna best yangu alikuwa ananiambia. Yeye wake ilikuwa inafika saa 7. Anakuja kuofisa anaitisha socks. Atianataka kunusa hiyo socks yake ya rufe hiyo socks mpaka jioni. Kila siku kwa ofisa anakujia socks saa 7. Acha hiyo. Wewe bado hujaona. Jirani, mimi nikiishi ghetto jirani nilikuwa najua sasa tulikuwa naishi kwa nyumba ya mabati. Sasa Kenya wanafanya mimi nasikia. Usiku nasikia tu cravings. Baba nani nataka. Nini nataka? Nini? Hata mimi sijui ni nini. Mimi sibi afare nishukulie hiyo. Ndiyo hii. Hiyo, hiyo diyo nilikuwa hata nataka. Ndiyo kutengeneza hii marege. Hii marege wacha ni kuabie na ni Hana. Nimekuja Nairobi, nimedhoma. Unaona ile kitu wanawashaga pale ya YouTube? Hiyo nitakuonesha.
Hiyo inakuanga na vitu miki kama ya mapishi. Kuna ingine niliona. Sasa unaona kama sahi ni natherokia hii, ni nashemusha hii mahede, hii mfupa ya kamusiana kakunyo. Alafu unaogesa male? Marege. Marege. Ukiogesa marege, ukikatakata, alafu sasa unapiga-piga marege uko dani. Dufu inakuwa muzito. Sasa akikunywa, inarudisha mwili kabisa. Sasa ndio nilikuwa nataka kuambia ndio vitu nitakuwa ninakufundisha. Mimi nikisoma huko kwa YouTube vitu ninakufundisha. Ninajua vitu Nairobi. Sasa hii jikoni uko ukiosha. Unajua sasa mimi sijaweza kuisugua vizuri tangu nini? Sasa we unaosha, ukadhabia unapanda huko juu. Unahura huko juu, unahura huku. Hizi sahani ninataka leo by jioni uzitoe. Usimte, utoe zote, uoshe. Upaguse huku hizi matiro, hizi diro za hapa chini utoe, usugue na steel wire. Mbibe inakuja kana responsibilities mingi aje. Hey, anatita akinisumbu harafu, sai pia tunatita tukienda hospitali. Kwani msichana akipata mimba tu afai tu kukaa, yani mnangoja mimba imee harafu mwende yaza. Si nilikuwa nakwambia, unajua uba yako ukiambiwa usikii. Nilikuwa nakwambia, wachana na huyu msichana. Usianze uko saizi. Hiyo wachana na huyu msichana. Hiyo wachana na huyu. Hasa juu unajua madem wanakuwa na reaction different wana ball. Wewe tu una make sure ni ameenda for check up, sawa. Kama kuna shida yote unatupigia unani hata kani saa ngapi? Tunakupeleka tu hospitali. Lakini pia jichunge mimba kukataa mtu. Inaweza kukataa. Haya. Wewe hujisikia hiyo story? Mimi sijai kuwa na mimba. Yo. Acha nikwambie, mimba inaweza kukataa. Msichana anze kukataa, uone anaku, ukienda kulala anakwambia usilale hapa toka. Mimba ukataa mtu. Hiyo nayo ni kweli. Mimba inakukataa na ikikukataa jua si yako. Free advice. Sio lazima. Ni lazima. Ni moods. Ni moods, unaona? Labda siku lote hataki kukuona karibu, anasikia mambo yako, kuna tema nataka kuwe na wewe. Ninategemea tu. Unajua kuna sema na chida hata akiniputputi, yani hataki hata nimkaribie. Ate mara sijui nanuka makwapa, nikienda nioge bado nanuka. Hiyo si yako. Wema sana kwa madhara. Sasa kuna nyondaka kama anataka wewe makwapa inanuka. Ungekuwa mna makwapa inuki, anakufukuza. Anakwambia ndio kimbie huko nje rudi kama kuna jasho kwa makwapa. Hiyo ndo anataka sasa. Na wewe bado umejulia hapo hizi vitu za watu. Sinasoma Google. Make Google your friend. Nina Google. Kwa hivyo hizi ni vitu zinafanyikia gawa. Hii ni normal. Kwani hawana za dini za mabati. Sani za mabati. Wee, hana, huko ni Nairobi, huko ni Nairobi. Nairobi hatutumiagi za mabati. Na please, hana please, ukishika hiyo sahani ambayo sio ya mabati, usiagushe chini pagara inafujikaga. Unajua ya mabati inapigaga kenegene pingri, alafu inarudi form. Hii ukiagusha ni obwo, mambo kuisha. Tutarudi kwa duka kununua nunua vitu, please. Wewe kuwaja le, dagira hizi vitu za plastic. Kwanza hizi nakuanga vizuri za kunywa chai. Uso unakunywa naso. Hizi za giradi, please usivuje. Alafu unashemusha, unaona kama sasa, ninapenda sana kukula guashe. Zile guashe umekuja nazo. Oshemushe zote. Madoma. Alafu washe, sikiliza hana, washa kwa garia. Kasiga huku kwa fridge, unazieka kwa fridge. Huku nilikuta baka mayai, baka doe zote zinaekago kwa fridge. Wanaweka mayai. Tamaka. Lakini sasa unajua hawana kiara ya kuku, ile mahali ya kuku inatagia si tunajua tunachukua tu na kupika direct. So nimezoea sasa zinaekago kwa fridge, nimekubali. Nini gina nilikuwa nikwambie. So unahakikisha kila kitu na hii gas oshuge inalipukaga. Unasikiaga mamulipuko zile zinakuaga kwa TV wanasemaga breaking news. We isikue. So ukikuja hawana nini jiko ama kuni. Shagoko hatuhodheragi kuni. Mimi pia nilitajaribu kuhodhera hata kerea dagiri hii jiko. Hapa si kwa kuweka kuni. Hana. Huku sio kwa kuweka kuni, nisikupate umeweka kuni hapa. Hii si ya kuweka kuni. Hii ni ya kunini. Hii I think sijui kaa ni diro ya kuweka vyombo pia. Unaweza weka vyombo huko pia. Sijawahi ona vile inatumiwa kwa sababu. Ama nyeni.
Auneza weka vitu kama hizo lakini sio kuni. Lakini una make sure huyo demu umemwangalia vizuri, ameenda clinic, ameshughulikiwa kama kuna any problem or any signs, kuna rush kwa simu bio bio. Wewe na advice mbaya. Wewe see to make sure na make sure uko na pesa. Simple, kuanga tuna pesa. Ndio hiyo mimba ikuje ikue kama ule mtoto ulituonyesha huyo mkubwa. Na usisahau si ati mkubwa amekwama amei, pia huyo bado anamea. Wewe tayarisha tu pesa. Na usipochunga mimba nyingine utaiona. Na kuchanua, you entered into the wrong relationship. Mimi venye nimeona mambo inaenda na hii mambo ya mimba sioni kama naweza patiana mimba nyingine. Hata yeye kuona, mtu aonangi. Si ya kuona, hata hii si wewe ulipeana. Wewe Jerry. Kinyash, wosi ya, listen challenges na kuanga, Dema, hiyo ni safari tu, sini 9 months peke yake. Atamaliza na atakuwa poa. Wosi ya, si tuko na wewe kama maboys wako. Amila. Nikuwa na ngurio yote, hata kama nini, wewe niambie. Sawa, mimi niko na wewe ni boyo wangu. Wacha ni wapia maboy udanganyana hivi. Hata ile siku utaenda nini, utakuwa peke yako. Huyo atakuwa hapa na vyombo zake, na mimi sana sana naweza kuwa na yako. Utateseka peke yako wewe na huyo bibi tumekuwa advice usioe. Utateseka, utalia, ukuje tena hapa advice tukuambie ufanye venye unafikiria. Usiku, watu wanalala, mtu amelala, anafurahia, anangorota. Wewe, malolipop ndona, hata sijui unaenda kwa mtu wa duka na amefunga pia analala. Unakazana usiku kama mchawi. Nilikuambia utateseka, guy. Mi hata sijui niko, ooi, hey, unaenda kukonda, waje ujakonda, unaenda kukonda. Huyo mtoto ndo akuwe mkubwa. Enemies of progress, ndio hawa sasa. Progress, huyo unaona huyo ana progress, ukweli, hebu yeye ana progress anaenda wapi? Usiku wewe umelala, wewe tu, wewe umelala usiku, yeye alikuwa anatafuta malolipop. Vitu za watoto wadogo, usiku mzima. Imagine upatane naye usiku anakuambia tinatafuta lollipop. Ndivyo tu sasa. Sasa ukishamaliza na ukadhua nitakuonesha huko kwingine wote. Alafu mwisho ya mwezi unalipwa. Si bure. Leo ule unajua mama yako aliniambia unataka kwenda college. Huko maliza. Tini nalipwa. Yaani hutaki kulipwa. Unajua hata bure ni sawa tu. Hata naweza ambia Kenya jui umekuja kufanya kazi ya kilea ya kusaidia. Ni vizuri tu. Mare. Si. Nilikuwa nadhania ate utalipo pesa mzuri tu usijali. Si kulipo. Nini? Neke. Ati unanisha kesha pia. Ati nini? Nini kinyajui? Ako na mafesa kinyajui usijali. Ati anatafuta bibi. Nilikuwa nadhania sasa. Bibi ya kinyajui. Ano kani.